Kwa majina naitwa Mwalimu Hamadi Arakimaro, ni mwalimu wa michezo katika shule ya sekondari Kibamba. Pia vile vile ni kochi wa mchezo wa baseball na softball kwa wanafunzi wa sekondari Kibamba. Na leo tuko kwenye kliniki ya mafunzo ya mchezo wa baseball pamoja na softball. Na tuko na wageni wetu hapa, wamekuja kwa ajili ya kuonesha zoezi hili. Kwa jina naitwa Musa Mashaka Mbugi, ni mchezaji pia ni coach wa baseball na softball hapa Tanzania. Kwa jina naitwa Salim Awad Salim, almaarufu Salix. Kwa majina naitwa Samuel Wilfred Mremi, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Hussein Abramani, ni coach wa baseball kwa vijana wa umri wa miaka 12 na pia ni coach msaidizi wa timu ya taifa. Katika wilaya ya Ubungo, shule ambazo zinafanya mchezo huu ni shule nne, ambazo ya kwanza ni Kibamba sekondari, ya pili ni Kibwegere sekondari, ya tatu ni Ondogo sekondari, na ya nne ni Mpiji Magoe sekondari. Na leo tuko wote hapa kwa ajili ya kushiriki kliniki ya mafunzo ya mchezo wa baseball na softball. Leo tumefika katika shule ya sekondari Kibamba kwa ajili ya baseball clinic, kwa ajili pia mafunzo ya vijana wetu na kujiandaa kwa ajili ya mashindano yatakayofanyika mwezi wa 12. Mwitikio ni mkubwa na tunaona baadhi ya vijana washafika katika eneo la tukio na wanaendelea kujirejista kwa ajili ya kufanya mazoezi baadaye. Tunajitahidi kufanya hizi clinics katika shule mbalimbali, kwa sababu kwa mpango wa mara ya kwanza uliokuwepo ni kwamba kila shule zilibidi zikutane zote sehemu moja. Mfano hizi shule za Dar zilibidi zikutane katika shule ya Azania pale, lakini ikaonekana kwamba ni very expensive kwa hawa wanafunzi kila weekend wao kutoa pesa zao kufika mpaka kule. Kwa hiyo tunajitahidi sisi kuwafikia wao walipo ili kupunguza hizo gharama za wao wanazoingilia katika kujifunza huu mchezo. Hai inofuata, twende. Ukifika unageuka na kimbia, sawa? Hai inofuata, nyosha miguu, nyosha miguu. Nyosha miguu. Okay. Same way. Okay, take lead. Kwanza, twende. Come up. No. Come back. Nataka u take lead to skip here. Okay. Okay. Zambe. Nataka kwenda kwa home. Come on. Serve deep. Skiza, aliwafundisha mna follow kwenye follow through wa kurusha, si ndio? Unafanyaje? Unafanya? Mguu kushoto mbele. Na mpira unadakia mguu gani? Eh? Mguu gani unataka udake mpira? Wa kushoto, si ndio? Unatoka huko unapotoka, ukifika kwenye mpira, step left leg ndio inachukua mpira, si ndio? Sasa mbona mtu amfanyi hivyo? Kuna watu wanachukua mpira with your right leg. Kitu ambacho siko, si ndio? Kwa nini? Utakuja utakuwa urushe, hauwezi uka jump from here urushe. Wewe sio pro player bado, si ndio? Kwa hiyo unachukua mpira on your left leg. Si ndio? Yes. Uko hapa umetoka umekimbia, si ndio? Banana kona, pop left leg, si ndio? Umechukua mpira, step, throw. Kuna watu hawa step. Kuna watu wakienda kuchukua mpira wanarusha hapa hapa. They are not pros bado, sawa? Kwa kweli tumeona ni kuna mwitikio mkubwa huu mchezo sehemu mbalimbali Tanzania, but ukiangalia kuna challenges tofauti tofauti ama matatizo vikwazo tofauti tofauti ambavyo wanavyo hawa watoto. Kama unavyoona, baadhi wamekuja hawana viatu. Nilisema jamani, tunavaa viatu vya mazoezi. Tuseme kwaje wadau? Watu wamevaa viatu. Baadhi wamekuja hawana nguo za mazoezi. Baadhi wamekuja vifaa navyo hatuweza kupata vya kutosha, kwao wanabidi kushare sometime. Tumekuja pia hapa, baadhi hawana kofia kuweza kwa kusaidia kwa protect kwa kwenye jua hili kali, na
vitu vifaa tofauti tofauti vingine ambavyo vingewasaidia watoto kuendelea kufanya mazoezi kwa ufasaha au ufanisi. Kwa jina naitwa Gladness Frank Mario, nasoma shule ya Kibwegele darasa la 3 na miaka 8. Naitwa Ernesto Gerald Petro. Kwa majina naitwa Samson Felician Budeba. Faida za mchezo wa baseball. Kwanza, baseball ni mchezo mzuri unaofurahisha na ni mchezo unaotujenga kimaadili na kiakili. Inanifanya niwe natembea nchi mbalimbali, yani niwe najuana na watu mbalimbali. Ukifanya juhudi unaweza kufikia malengo ya mbali. Mchezo una sheria nzuri na zinazofaa kwa wasichana na wavulana pia. Kwa mujibu wa baseball, sheria zetu ni heshima, adabu na nidhamu. Kwa hiyo unapojiunga na mchezo huu unakuwa unafundishwa maadili mema na unakuwa una akili pia, na kwa sababu tunaambiwa kwamba hautaki kubezi sana kwenye michezo na kwenye elimu pia, na kwa darasani watakuwa huwa vizuri, ndipo naruhusiwa kuendelea na mchezo wako. Sisi ni nani kwanza? Alafu tunaanza kwanza nani? Alafu kwa na washauri nyewe mnaonisikia kwamba kama upo kwa mchezo wa baseball usikate tamaa, maana ukikata tamaa unakuwa ufaulu au ufanikii katika maisha. Na kama wewe bado hujajiunga, ujiunge na utafute mbinu yoyote ili uweze kujiunga, kwa sababu baseball haina hasara yoyote, zaidi sana ni faida. Shule ya sekondari Kibwegele ipo hapa Kibamba, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Dar es Salaam Baseball and Softball Association. Chama hichi ni kigeni katika mchezo huu, lakini lengo letu kubwa ni kuhamasisha watoto waweze kushiriki mchezo huu wa baseball na softball, na hili kuinyanyua taifa letu katika mchezo huu. Tumekuwa na mazoea ya michezo mingine, hususan michezo ya football na michezo mingine ambayo tunaifahamu, wengi wamekuwa wakibobea huko, lakini kwa sasa tumedhamiria kupitia DABSA kama chama cha mkoa, lakini vile vile kwa chama cha taifa TABSA, Tanzania Baseball and Softball Association, tumeweka mkakati kuanzia sasa, hasa kupitia kliniki hii ambayo tumeifanya leo kwa hawa coaches, kuwainua watoto wetu ili wafikie malengo yao na baadaye waitegemee kitaifa na kimataifa. Vifaa tulivyopata ni vichache, lakini tunashukuru vimeanza kutusaidia. Walimu wanaanza taratibu kuupokea. Lengo letu sasa ni kuutoa nje ya mipaka ya shule hizi, shule zetu za msingi na sekondari. Lengo letu kama nilivyotangulia ni kuinua mchezo huu. Kwa hiyo tunategemea kupitia wadau mbalimbali, kama mnatusikiliza, mtuunge mkono kwa kila kitu. Sasa hivi tuna uhaba mkubwa na changamoto yetu kubwa ni masuala ya kifedha. Kwa hiyo tunategemea kama wadau mnao support michezo mingine, mtuunge mkono kwenye mchezo huu. Hawa wanaoendesha kliniki hii leo wamejitolea, hawana chochote. Kwa hiyo tunategemea kupitia nyinyi wadau mtatuunga mkono kuwawezesha chochote pale ambapo tunawahitaji. Matarajio yetu ni makubwa sana. Hao waliohudhuria leo shule hizi 5 ni wachache sana, na kwa sababu ya uhaba wa fedha na vitu vingine. Tunatarajia kuwa na upana mkubwa shule nyingi ambazo wana uhitaji na mchezo huu. Kwa hiyo kupitia nyinyi wadau, natarajia hili litafanyika zaidi na zaidi. Lakini haliwezi kufanyika kupitia sisi wachache tu. Tunategemea mchango wenu kwa kiasi kikubwa. Ni hayo tu.